thirikari ikuma guko bururi-ini ni a rising starlet maikorirwo makihota gukomia ang'ethari ao kuma bururi-ini wa Angola na bao ithathatu kwa imwe ni mbitika iria irakihutiirio kiharoi-ini kia nyao stadium magaikorwo magicokera na bururi-ini wa Angola. Huyo wa Angola Kala Antonio kabisa warembo wa Angola haya ingia kwa uzuri sasa ni fasila adiambo kamama Valerie Kesa katika njia nzuri Valerie Kesa nafasi kubwa naye Rebecca Koba kwa mara nyingine tena Valerie Kesa atilia shuti la mbali Valerie Kesa la pili pasi mafumu kwa Valerie Kesa kwa mara nyingine nafasi ya kufunga goli la tatu hattrick ya mapema sana Valerie Kesa. Game yetu imekuwa poa lakini haijakuwa poa sana venye coach walitarajia. Lakini coach tunawatrust sana, tukienda kwao tunawaletea magoli mengi na tutawapigia touch pia. Mimi nimefurahi sana kwa hiyo hattrick na nilikuwa nimetrust coach ndafunga mabao mengi, lakini hadi hiyo chance tatu kama imekata, nimefurahi kwa hiyo bao tatu. Na pia namshukuru coach, ndio nilikuwa na challenge mingi sana na passport, lakini ali make sure amenitafutia hiyo passport juu nilikuwa nimemtrust mimi ndamfungia mabao. Namshukuru coach sana. We have a big goal difference but we have not won the round, so we are still going for more goals. We are still going to play as a team. We are going to work on what we need to work on. We are going to counter the brilliance that we saw. It is not done until we play the second leg. Fasila adiambo kamama Valerie Kesa katika njia nzuri Valerie Kesa nafasi kubwa hiyo anatanguliza taifa. Valerie Kesa taifa ya Rising Starlets.